naitwa Mary Abella. Jana tulikuwa na mkutano wa baraza. Na sisi kama wamama tuliwacha majukumu yetu na tulipigiwa simu na mkubwa wetu kwa sababu sisi ni delegate. Yes. Tukawacha shughuli zetu tukakuja kwa hiyo mkutano. Tulishinda kwa hiyo mkutano, tuliingia hapo saa 2 na nusu. Tukakaa kwa hiyo mkutano kuanzia hiyo saa 2 na nusu mpaka jioni bila hata maji ya kunywa. Wakati sherehe iliisha tukaambiwa twende kwa ofisi ya baraza Sichirai. Tukachukua pesa zetu tukapanda motorbike tukaenda paka Sichirai. Tukakaa kwa gate kama watu wa kumbafu karibu lisali moja. Baadaye tunapigia kiongozi wetu akatuambia tupande pikipiki twende sports club. Kufika sports club, kuingia ndani tukapata gate wamefunga. Ati kama una kadi hauwezi kula. Wakubwa wanakula. Tukawauliza je, sisi tu ni wamama tumeshinda na njaa. Tumekuja hapa au wakubwa wamejifungia ndani wanakula. Sisi tunaambiwa mpaka tukue na kadi. Tukawauliza hiyo kadi ndio itapiga kura. Tulisikia vibaya sana. Mpaka ni hali mkubwa wetu alikuwa analia, hajapewa allowance ya kupea hawa mama delegate hawa. Tulisikia vibaya sana. Kama sisi ndio tuko mashinani na sisi ndio tunakaa na wale wapiga kura mashinani tukitembea tukiwatafuta. Wakitu waanza kutufanya hivi na ndio siku ya kwanza yeye kuja kulonji hii. Hii azima yake ya kuania governor. Ataweza kweli? Ataweza kweli? Haiwezekani. Sijui mnaambiaje hivyo. Ndio kwa sababu inaitwa demokrasia. Demokrasia ni wananchi kama sisi watu wa ODM. Tutachagua ule kiongozi sisi tunataka. Hatutaambiwa tupigieni huyu ama mchague huyu. Sisi wenyewe ndio tutachagua mwenye tunataka, ndio tutapigia kura nomination, ule huyu atapita ndio tutasonga naye mbele. Ikiwa pengine watalazimisha. Watalazimisha tukiongozi fulani lazima tumchague, basi hata wacha tusipige hata kura. Haitawezekana.